Huu ni muda sasa wa vijana wa Kitanzania kubadilika na kuhamia kwenye biashara ambayo ina miaka zaidi ya 40 duniani, na ni biashara ambayo ina mtaji mkubwa kuliko biashara zote duniani. Biashara hii haihitaji uwe na frame, mtaji wako ni mdogo sana, na pia haihitaji wewe kutafuta wateja mmoja mmoja. Hapana, ni wewe na simu yako, ni wewe na kompyuta yako, na ofisi ni nyumbani kwako. Tumia namba za simu zinazopita hapo kwenye video, utume message WhatsApp, utapewa maelekezo zaidi.